Oh, kole rumanchu mulikiriria ni gotho kumanyigwa buna ni gabana boda boda ba semi wena kuboli wako ba maiso ase binto bagokora chinga kibara ase miremo gaoko anasa matanga yoko mayo mongina veni makoli imeye kenyorokia meta mayo ebunge ya kitutu masaba ni gomo chief we location ya Keroka township Kennedy nyagaka ndege aganiria baibuli kumanya chinga kichonsi nga ninki ya bana babo bagokora na inde binto ki bawe swana ni na biro bibu nchire mayo gukora uboibi uboke bago ne chitabi ose chimbwa chimbe ase ekenyoro ile nilikuwa naongea nimesema juu ya pikipiki. 3/4 of our children, they have invested as a motorbike industry. It's not bad. But we need them to have another skill, additional skill. These skills, Stawa's idea, all of these institutions, is also the sequel. What do I end up? And remember, one of them both, like this, a big pig. Lives by the Ayini and Mekua very short. Because you don't even care yourself. Mtu anaendesha pikipiki na tisa. At the end of the day tutakuwa na magonjwa mingi kuliko yale ambayo tunaona. So we are urging wale media waambie watoto wetu waende pande ile. Na wakati mtu amepata shida motorbike industry. Ile kubeba mwili, mnatembea na mwili. Fikiria ile familia na how do I feel? Tuwe yutuwe na hutu ya watu. Nimesema kama wewe ni mwizi hapa kwangu rokeza ni uhame, you must go. This place must be there. Are you going? Finally, see it. Let us try to write wills. Tuandike wills. Wala mbao mmefika ile miaka. Wacha kuwacha ile makeses kwetu. Andika will kama ni samba basua. Give people direction. Omondago kuti kama atuwa itana. Bago itana ya sisi ni kimia. Ligati wheel. Light wheels. Lakitu lakiko kwenye kwa chukotua. Abama nata ya wabi yari mtoto mmoja ama gitana ama musitana. Wanatesa wasazi. Rekepisha. Eh? Unataka pikipiki utaki, mita jinyonga. Si ujinyonge. We are not going to contain it. Thank you very much. God bless you.